Asante, asante sana. Bas, sisi leo tumekuja hapa on a very serious mission. Tumekuja kutembea hapa na timu yetu ya Team Kenya Kwanza. Tuko na mheshimiwa Boni Ghalwale ambaye ndio senator wetu mtarajiwa wa kaunti Kakamega. Tuko pia hapa na MCAs wetu wote ambao wanatafuta kiti cha UMCA kwa tikiti ya Kenya Kwanza. Mimi ningependa kuwashukuru kwa ile mwaliko mzuri ambaye mmetupatia hapa. Ningependa tu tafadhali kelele hapa hivi tusikue na kelele mingi tu, kuwe na mkutano mzuri. Vile tumesema, sisi tumetembea kama Team Kenya Kwanza. Na sisi tulikaa chini. Mnajua vizuri sana mheshimiwa Boni Ghalwale alikuwa anatafuta ugavana kwa tikiti ya UDA. Mimi nilikuwa natafuta pia ugavana kwa tikiti ya ANC. Lakini tukaona kwamba mimi na mheshimiwa Ghalwale sisi wote tukienda kutafuta hiyo kiti ya ugavana tutagawanisha kura yetu, alafu wale watu waazimio watushinde. Sisi tukakaa chini tukaelewana kwamba mheshimiwa Boni Ghalwale atapeperusha bendera ya useneta na mimi nipeperushe bendera ya ugavana. Nyinyi mnaunga mkono hiyo? Sasa mkiniona hapa, mumeona Boni Ghalwale. Na mkiona Ghalwale hapa, mumeona Cleophas Malala. Na mimi kwanza ni kuwashukuru nyinyi watu wa Butoto East. Wakati ilifika wa kupiga kura in 2017, nyinyi mulijitokeza asubuhi na mapema mkanipatia kura ya useneta. Na hata wengine wenyu hamkuwa maini ona hata kwa sura yangu. Sana sana hao mama, si ndio? Walikuwa nenda kwa polling station, wanaangalia kwa karatasi, wanatafuta mtu wa sura mzuri ndio wanaweka tick. Si ndio? Mimi nawashukuru. Sababu mimi safari yangu ya uongozi ilianzia hapa katika wodi yenu jirani inaitwa Maiyakalo Ward. Mimi nilichaguliwa kwanza kama MCA hapa Maiyakalo kwa miaka mitano. Nikatoka hapo nikachaguliwa tena kama deputy speaker kwa miaka mitano. Nimetoka hapo mkanichagua kama seneta kwa miaka mitano. Nimeenda kwenye senate, wamenichagua kule kama deputy minority leader kwa miaka mitano. Mimi ninaelewa mambo ya ugatuzi, niko na uzoefu wa kazi, ninajua shida za mtu wa hapa chini kuenda juu. Mimi najua shida ya kwanza ambayo nyinyi mnapitia ni vijana wetu hawana ajira, ni ya kwamba hatuna pesa katika mfuko zetu. Vijana wetu wamepotelea kwa pombe kwa sababu hawana kazi. Vijana wanakuwa depressed kwa sababu hata wanashindwa kukuza mabibi zao, wanadharauliwa katika manyumba zao, hawawezi toa chakula kwa manyumba zao. Mimi nataka munichague niwe gavana wenyu, niinue nguvu za vijana wetu na wanaume wetu wapate ajira, wapate pesa katika mfuko zao, ndio hata waheshimike katika mandoa zao. Sindio? Unapata mzee ama kijana akuje nyumbani hata na kitu hata shilingi hata moja, alafu bibi anaenda kule nje akirudi hata na samaki tatu, huyu mwanaume hata ana nguvu ya kuuliza umetoa wapi samaki, anakula tu akivumilia. Ukweli ama uongo? Mimi nataka tuinue heshima ya vijana wetu, waache kuishi maisha ya kufinywa katika mandoa zao kwa sababu hawatoi pesa katika mandoa zao. Mimi nataka vijana, mkirudi kwa boma, hawa wamama, wewe ni unahakikisha unapeleka bibi yako saloon, wewe ni unahakikisha unanunulia bibi yako nguo, wewe ni unahakikisha unanunua chakula, wewe ni unalipia watoto wako school fees. Kwa sababu kama wewe ni mwanaume na utolei familia yako, heshima inarudi wapi? Chini. Mimi ninajua hiyo maneno. Na jambo la kwanza mimi nitafanya kwa hawa vijana hapa Kakamega County Government. Mnajua miaka 10 tumepatia Uparanya hii kiti.
yeye ukiangalia wale maaskari wa county government of Kakamega, watu wa kufagia, watu wa kuokota ushuru kwa sokoni, wote ni watu wa Butere. Ukweli ama uongo? Hii ni kwa sababu kwa miaka 10 uongozi umekuwa kule Butere. Sasa Oparanya tena anapanga ati baada ya miaka 10 kwenda kule chini, ati tena atuletee mtoto wa dada ya mama yake tena akuja kuwe gavana hapa ndani. Hili mtaruhusu hiyo kweli? Ati mtu atoke tena Butere tena akuwe gavana. Miaka 20 tukitawaliwa na watu huko chini inawezekana? Mimi nawaomba, mimi ni jirani wenyu hapa Maiyakalo, hapa Milimani. Mkiwa na shida kutembea kufika hapa ni karibu kuliko kuenda kule chini ati mnatafuta uongozi. Mimi nataka mnichague kama gavana wenyu, nihakikishe hizi kazi za hapa Kakamega Town, hizi kazi za Kakamega County Government, ati naambiwa vijana wetu hapa wakiomba kazi ya askari wa County Government, kazi ya revenue officer, kazi ya kufagia, wanaambiwa walete certificate ya form 4 ati uko umepata C plus ndio uandikwe kazi ya askari Kakamega County. Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, kazi ya askari, kazi ya revenue collector, kazi ya kufagia, mimi nitatoa masuala ya C plus. Kama ulipata C plus, enda university. Mimi bora uko na miguu mbili na mikono mbili, mimi nakupatia hiyo kazi mafanya. Jambo la pili, mimi ninajua hapa kwa sokoni yetu tuko na pesa ya biashara ambayo imekuwa ikitoka ya county government, wa mama wetu wakuwe wakikopa, ilikuwa inaitwa pesa mashinani, lakini hakuna mama hata moja amepata hiyo pesa hapa ya Makuche. Ama nyinyi mnapata hiyo pesa? Ni kwa sababu mmechagua gavana ambaye yeye anajua tu wamama wa kutoka kwao. Pia nyinyi mko na haki mchague gavana wa hapa karibu. Ndio hiyo pesa ikitoka, mimi nachukua kidogo naletea watu wangu wa Butoto East. Sasa mimi nasikia ati juzi ati huyo jamaa ambaye ameletwa na Oparanya kukua gavana amekuja hapa, ati anasema ati amewekewa mkono na wazee watoto ati yeye ndiye atakuwa gavana. Huyo mtu yeye ndio mara ya kwanza yeye kupiga kura hapa Kakamega. Hajakuwa kiishi na sisi hapa, yeye ndio amejiandikisha kura ati this time round ndio mara ya kwanza yeye kufanya nini, kupiga kura hapa Kakamega. Sasa nyinyi mtaacha mimi mtoto wenyu mmezaa mwende mpatie huyo jamaa kura kweli? Si mtasimama na mtoto wenyu? Mimi najua tuko na mambo ambayo inawaumiza haswa wamama ambao mko hapa. Wamama wetu heshima yao imerudi chini, wanatumika kama wafanyakazi katika maboma zao. Kazi ya wamama imekuwa kwenda kwa mtoni, kwenda kuchota maji kwa mtoni. Mama anaamka asubuhi mara 5 anaenda kwa mtoni, anateremka mteremko, anapanda, anateremka, anapanda. Ikifika jioni hata ukiita mama ushike yeye kidogo, mama amechoka hata na nguvu. Wa mama wewe, mimi nawaomba, na mimi siwalazimishi, ninawaomba kwa unyenyekevu, mnipatie kura ya ugavana, nihakikishe nimeleta maji ya mfereji katika maboma zenu, msiwe mkienda kwa mtoni kuchota maji kila wakati. Wasichana wetu wadogo wa class 8, form 1, form 2, form 3 paka form 4, wakitoka shule, badala wakae kwa manyumba wafanye homework, wasichana wetu wanatumwa kwa mtoni kuchota maji. Na huko kwa mtoni ndio wanapata mimba za mapema kule wakienda kuchota maji. Mimi nataka mnichague niwe gavana wenyu, niwaletee maji safi ya mfereji. Tofauti yangu na wale watu wa ODM ambao wanawasema ati pia hao wataleta maji, hao wanasema wataleta maji ya mfereji lakini wataleta na mita, ati watakuwa nyinyi mkikunywa maji mwisho wa mwezi mnalipa. Nyinyi mko na pesa ya kulipa maji kweli?
mimi maji yangu italetwa free of charge, na hivi ndio mimi nitafanya. Hii mtoni yenu ambayo mnachotanga maji hapo chini, serikali yangu itachimba tank kubwa hapo chini, alafu hiyo maji ingie kwa hiyo tank, tuweke pump ya solar ipump hiyo maji kuje huku juu kwa mlima kwa tanki ingine, na tuwapatie free of charge kwa mifereji bila nyinyi kulipia maji yoyote. Ya mimi najua kwa masuala ya masomo nyinyi mnapitia shida, kwa masuala ya masomo mnadanganywa ati masomo ya sekondari ni bure, ati muende mupeleke watoto, watoto watasoma bure. Mukifikisha watoto shuleni, headmaster anafukuza hao watoto waende walete pesa ya lunch. Mimi ninaomba munichague niwe gavana wenyu, nihakikishe kwamba serikali yangu italipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi hata moja atalipa shilingi hata moja kupeleka mtoto shuleni. Na nimesema hiyo chakula watoto wetu watakuwa kikula shuleni, nitaweka sheria kwamba ni wazazi wa hiyo shule watakuwa kisupply hiyo chakula, wakilipwa pesa waende maisha yao ikue mzuri, watoto wao kisoma free of charge. Kama uko na mahindi, kama uko na marago na wewe ni mzazi, kama unaweza leta mchele, mafuta, ni wewe utakuwa na supply. Serikali yangu ikikulipa pesa, wewe unasomesha mtoto ukipata profit, hapana kusomesha mtoto ukidhulumika. I want to lift the lives of our people. Mimi naambiwa hapa Butoto East ati kama haukuchagua MCA, kama hukupigia MCA kura haupati pesa ya basari. Ati kama haujui CDF chairman ama MP haupati pesa ya basari. Mimi nataka mnichague niwe gavana wenyu, nihakikishe nimetoa masuala ya basari kutoka kwa mikono ya wanasiasa. Ukitaka fomu ya basari unaenda kwa ofisi ya principal ama headmaster, huko ndio mtakao mnapata basari na sio kwa wanasiasa. Mambo ya kupigia wanasiasa magoti ndio nyinyi mpate basari, mimi ningependa kusema hiyo inaenda kufika kikomo, watoto wetu wasome. Na mwisho, mimi najua tuko na wazee ambao wako na miaka 60 kuenda juu, na wamama wetu ambao wako na miaka 60 kuenda juu. Serikali yangu inaenda kuhakikisha imelipia all elderly men, mtu wa 60 years and above, imewachukulia NHIF card. Hakuna mzee atalipa shilingi hata moja kutibiwa kwa hospitali ya county government of Kakamega, so long as I am governor of Kakamega. Mimi najua hapa mko na wamama wamesimama hapa, tuko na vijana wamesimama hapa, najua ni wengi wao ni mwili tu imesimama hapa, lakini akili imeenda mbali, hata iko hapa, wako na mawazo mingi, hata wanajiuliza huyu gavana atamaliza kuongea saa ngapi atupatie kitu tuende nyumbani. Mimi najua tuko hapa na wamama. Leo ni siku ya chama na hata hawajalipa chama yao. Najua tuko hapa na watu wa pikipiki, wamekopa pikipiki, leo ni siku ya kulipa pikipiki na hawajapata hata hiyo pesa. Najua tuko na wazee hapa, bibi amewaambia warudi nyumbani na chakula na hawajapata hata pesa ya chakula. Mimi naelewa shida zenyu. Mimi nimesema serikali yangu itaweka milioni 300 pesa ya serikali, mkuwe mkikopa mkiregesha talowa interest, muinue maisha yenu, muache kuombaomba pesa. Mimi najua mumekopa pesa kila mahali, kwa chama umekopa pesa, hata watu wanakusengenya wewe mama, ati wewe bwana yako ni ex chief na hata umeshindwa kulipa pesa ya chama. Mimi najua mumekopa hata kwa fululiza. Hata saa hii nikiambia huyo kijana nimtumie pesa kwa M-Pesa, ananiambia usiweke kwa hii namba, weka kwa hii namba nyingine. Mimi ninaelewa shida zenyu. Mchague gavana ambaye anaelewa shida zenyu. Sasa nyinyi mmesikia mimi nikitukana mtu kweli? Si mimi naomba tu kura yangu? Si mimi nauza tu sera yangu? Sasa hii kura ya gavana simunisaidie tafadhali bwana. Simunipatie bwana. Mtanipatia? Mutalipatia?
Wangapi wanasema Cleopa Lala kwa gavana? Ama mnani enjoy? Ama mnani danganya? Ama mtalikula mniache? Iko ndani ya roho? Ndani ndani? Ai, nyinyi ni watu wazuri, hata kama niko na kitu mtaongeza leo. Emakuche! Mwisho, nikikuja hapa leo, tumetishwa sana. Nakuchukua. Tumetishwa sana. Watu wametutisha. Nitoboe nisitoboe? Wametutisha, wanatuambia ati huku Emakuche, ati nyinyi watu wote wa huku, nyinyi ni watu wa Raila Amolo Odinga. Hivyo ndio tumeambiwa bana. Nyinyi ni watu wa Raila? Hebu tuone kwanza, kama wewe ni mtu wa Raila, kama wewe ni mtu wa Raila, hebu inua mkono juu. Hebu Raila, Raila, Raila. Hakuna hata mmoja. Hebu tuone watu wa William Samoei Ruto, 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 Ruto. Nataka nikisema Ruto mnasema Prezo. Nikisema Prezo mnasema Ruto. Ruto! Prezo! Ruto! Sasa nyinyi mtasimama na Ruto? Si Musalia amesimama na Ruto? Si Weta amesimama na Ruto? Si Khalwale amesimama na Ruto? Si mimi nimesimama na Ruto? Sasa mtaturuka kweli? Sasa wacha niwaitie Senator Khalwale awaambie mambo ya William Ruto vizuri. Thank you. Vana berbali mrembe. Vana berba toto mrembe. Vana berba kovero mrembe. Asande indi nindu khanuwale. Nindu dokta khanuwale. Mwana wenyu. Vakovero wa mlanu. Kekham manyano indi na shebuwa. Tata yambu kule nukubiranu. Nuko kalaka, nuko tienda angalasya. Nende ta kusolola. Sikira kwa khaba angabiko veru, narula yone ende taiwa. Sikira bale bashevi. Nuko vera kutuma musali bakuli ekonomani. Nono baba angonya, bali utoto. Kwa hiyo mimi niko nyumbani. Na mimi kama moja wenu, shinya la kuikomba, Musande indi nendo langa. Number two, Khalimbe Mulochi. Khalimbe Mwiri. Shinya la kuloka, mwana mtoto, miri mwana mtoto. Ta. Kwa hivyo nimekuja nyumbani kumuonyesha Kenya iko wapi. Tunaenda kwa kura. Kura yenye tunaenda, siyo hii pesa yenye mnaona tunampatia jioni asubuhi usiku. Hapana, mbulira mwana wewe. Hiyo pesa ukichukua akili yako, ufikiri ndio maana ya kura. Wanaume watakuwa wamechukua mchanga, wamekutupia kwa macho. You have no idea what is going on. Mumbulist kabisa. Nwa manyamu ya etanga mangoni. Nukuswa nanga tijirishi emasali. Nukuso nanga tijirishi indangalasia. Kubeta kuwa ikura. So let's be serious. Ikura kukubanga. Sikira kuwenya kunyawana bimiri. Huku nenda miaka. Chumu kali wawo. Vana wawo. Nenda maisha koko. Miaka janga. Nikibana kuwa imiendala. Mauku mishikira imiendala. Nukubelu wawananga. Mushara kuku. Miaka jirano ni imia na wala kwa tishiriki timia jirano na kubola miaka jirano mushara kuwa kwa shiamuaka ni imia enda kubea kwa chifu masato kubea kwa chifu kukua sivanja kubea kwa chifu. Today I come to you kumwe jitamanya wenyu irobi wa horanga ikasi. Bandu makaba abu rais, mundu chako ba president, no mundu ba nanyo ulitukura tinyeshe, kukira bashi yabe. Nibasata barombo shere, mulala anangwongwa Raila Amolo Odinga.
musiambiane uongo. Wakabiru rombo shereba luya anangwangwa William Samoe Ruto. Mundu wa malanga angara ilo dinga nende William Ruto. Boss, babiri, mundu wa malanga mluya aliku ta. Raila mrende, Ruto mrende. Nataka ukichakua, usichakue kwa sababu yishi muni shindu tawe kaluwalaba walanga uchakulishike ukabanga president unyala kuha maendele. Haleluya. Haundi kwa sababu kura iko karibu shinda ukona kwa kujinali nukande mulamana mehutawe. I want to end it today. Nataka kura kati ya Raila na Ruto iishe leo. Mukae mkingoja kura ya kuingiza kwa debe siku. Na niwe uinga na nende yivi msata mchote yivi shikiana mchote uinga na niwe lazima ujue mimi sio Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliamua kwamba ndugu yako Khanuale, baba yako mdogo Khanuale ainuke afike mahali maneno ya Kenya hupangwa, ndio wakipanga wakipangia watu wao, na mimi niwe hapo nipangie watu wetu. Bana leo Raila Molangari nukumukupira ikura atza kuwati zawadi zianga yukuranga Raila utangasia re atza kulombo paranya abe minister wa finance. Shiaga mire Raila ukulaki analomba Kenneth Marende abe speaker wa senate. Asante sana mheshimiwa Raila, I thank you so much for sorting out the employment problem of Wycliffe Wambetha Oparanya and Kenneth Marende. William Ruto yivi mwana wa Mluhya, listen to me. Shiniti kwanu unjimire ngokota nizianu Mluhya asiwe mtumwa ya mawazo. Ruta Molangari numukubiri yikura shihanusha tinza kwa ni maendeleo. Ruta Molangari katika pesa ya maendeleo ya Kenya, kwa sababu Waluhya tumebaki nyuma, yeye ni jirani anatujua, amesema 30% ya pesa ya maendeleo 70 itakuwa ikifanya Kenya na 30% inafanya hapa kwetu. Sikia. Sikia. Bana hamjasikia vizuri. Wewe nisikize. Mimi sio mwalimu lakini naweza jaribu. 30% inamaanisha hivi, ikiwa serikali ya Kenya mwaka huu itaanza kujenga mabarabara ya bilioni 100, bilioni 70 zitajenga barabara za Kenya na 30 billion itajenga barabara zetu. Na ukijenga barabara, malori waandika madereva, matingatinga waandika madereva, simiti huwa inanunuliwa, spares za magari huwa zinanunuliwa. Hiyo yote inazalisha kazi. Sasa Ruto anataka kusalisha millions of jobs na Raila anataka kutupatia kazi ngapi? Bili. Raila, listen to me. I am better educated than you. Raila, sikia. Wewe lazima ujue. We as the Waluhya people have gone beyond the positions for our leaders. Kama ingekuwa maneno ya position, saa hii Mudavadi angekuwa anafanya hii vitu yenye naona Kalonzo anafanya, kurumba rumba, kuisinya sinya, kuitu kutukulita. Lakini mwenye wale wa Waluhya, we want Raila to know we have gone beyond positions, kwa sababu ile uwaziri ya minister wa finance
yenye anataka kupatia Oparanya ndio atupate apate kura. Hiyo sio kitu mgeni kwetu, tayari msalia wetu alikuwa Minister of Finance wa Daniel Toroitich Moi. Number 2, hata apatie nani kazi gani, kazi gani? Mheshimiwa Mudi Awori alikuwa makamu wa rais. Michael Kijana wa Malwa alikuwa makamu wa rais. Musalia Mudavadi alikuwa makamu wa rais. Musalia Mudavadi alikuwa deputy prime minister. Kwa hivyo mambo ya position is not in our agenda. Our agenda is the employment of our youth and it is right to kuwa na kazi. Mimi nitampigania ndoto yangu, ni kwamba kwa sababu Mungu amenipatia kipawa, mimi ni msomi jeuri, mimi ni tajiri wa pesa jeuri, kwa sababu masomo yangu na pesa yangu nilitoa kwa nyumba ya Changa Brua. Mama yangu alikuwa anatengeneza changa. Vijana wewe, therefore I want Raila to pray and pray again. Anaweza taua Mother Karua awe nini, lakini nasikia na mdanganya kwamba vile Mudavadi na Wetangula wamesign kwamba watapatia Ruto kura za Waluya, wanamdanganya kwamba Raila ndio atapata kura ati Mudavadi na Wetangula hawezi. Wewe Raila sikia, wakati wewe uliomba kura ya kuwa president 2017, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Dr. Boni Khalwani, 2017 tulikutafutia kura ya Waluya ukapata kura 96%. Sasa Raila, I want to tell you, ile 70% yenye wamesema ni chini sana. Nitapepeta, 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 nitapepeta. Mnataka nipepete? Mnataka nipepete? Haya, sikia vizuri. Nenye Raila ulile, mwenye ulile, mwana mama pepetanga, mwana mama pepetanga, nutiayo nurunayo yarunayo. Hakuna kiongozi Mluya mwenye anaelewa the culture of the Waluya people kushinda Dr. Boni Khalwani. Yes, yes. Wasatamo, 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 wakani waruama, wakani waruama. Muna kumila Ruto ikura. Aya, watu wa kamera angalia kura ya Ruto hapa. Muna kumila Ruto ikura. Thank you. Kura ya pili ni kura ya seneta wa Kakamega. Musifurahie tu Khalwale, Khalwale saa hii wanamchezea kwa sababu I have no position, kwa sababu niko nje ya serikali. Oparanya mpaka amekuja town yetu, ni mhongo wewe. Ishiwe Nuna wa Oparanya, what is the meaning of ni mhongo? Shiamanyi ha Numrava shwene shichiranga kakamendo erunirangwa ishiye shiamanyi ta banyo ne mukungu weru yekhombe yeru vapa mulati kiaski vakhunga bataka mabatoto vakhunga bataka mabizuka vakhunga bataka mabidako vakhunga mutawni yeru valaka mubahindi valaka mubasale bala kamu basamari shikira kutukuri mataka. Claire, I tell you, all the hawkers, all the kiosk owners of Butozo, of Idaho, and Isuka, Claire, no governor, but Kalushimu town, you never Kalushimu, Okanata, Kalushimu town.
mushiera ukulitanga tiswa fya basere mu town mushiera ukulitanga fimbare fya beta bakalanji mu town mushiera ukulitanga shimejero mu town mushiera izaingo bukira kutsya kutunda nyone ndo kusaza kuwondo kwa yanda bakali babandu malish ta family yeye. We want our women to go back and do business. In fact, Malala, hiyo kitu ya nyumesema, utatoa 300 million ya kuinua vya biashara. Nataka you improve that speech by saying, hiyo 300 million, haitakuwa ya matajiri, itakuwa ya hapa, tuanzie chini, tuende juu. Ni ndiye mwenyanga? Kwa sababu hiyo, ninamuomba, lomziaingo. Mwiyeme mkubire shinshin imbuli umda Dr. Boni Kanduare ikura ya senator. Halleluya. Musama ikura ya senator. Musama ikura ya senator. Go. Kwa sababu itendi mmusari. Kwa hiwa mungonya. I want to say it here and finally. Mbulele kana kishkana khibulu wa mwanzu mwelu khalangwa else mbulele kana kishkana khanaho khachendi ya inu nukama wana kariko khaduwana shiatushiri kumasana tatawe khaduwana shiatushiri sana tatawe mbulele kana ha. Hameko kama seneka, thank you. Wewe sikia mama, kutukuli baka kameka. Baka kameka kuwame nyakuri. Yimosi yoyo, miyake nyakuruma. Yeah? Yimosi yoyo, miyake nyakuruma. Waliyo wewe. Mubora kana kishikana ako. Yimosi yoyo, miyake nyakuruma. Uhiranga kuchirishi, kuchirishi ruma, emosye. Minuwele nuhiranga kuchirishi. Wakana angenende ruhunwa, akada nukacholoka, hatia kumurufu kitu wasi, akaba wana karumu. Vijana we! Nuhiranga nuhiranga kuchirishi, emosye wa irume. Munda kamori kanda karaka unwa, khanini kumurufu kitu wasi yoyo. Mumole, it was your irumi. Mukano elsi, siyakala, haunu wakunakaho, hachalashara kumuri, musatu ritra, mwere mwazi injile, anangwa Dr. Boni, halwa. Hiyo imekwisha. Hiyo imekwisha. Maneno ya woman MP sijazungumza mpaka saa hii. Nimekuwa nikitembea na Malala for almost 1.5 months. Sijazungumza mambo ya hiyo kiti hapa nyumbani. Ninazungumza Hadija yuko hapa, nazungumza Koni yako hapa, natembea nao. But I will speak at home in Mtoto, in Idawa and Isuka, and I will tell you. But let me tell you. Yeah? Let me tell you, Khana kish khana ko, neva neri mbulaya machina, yukhari rina, akhara rina, lakini, wawala rumine nabandu khurli ruwanyi, bapa mana ti kiosk, tiya bakalibe, bachira balbe rumarlo mti skulu, shikira, isaluni ya nina ya kulita murukubu, kule ya rena muskulu bapa mula. I speak through the spirit of understars. When I speak in Mutoto, anayesungumza, ni marehemu Chief Mutembi. Musata mungonya. Anayesungumza, ni marehemu Brown Tuma, the first MP from Mutoto.
anayezungumza ni marehemu Bishop. Tumarehemu Bishop Luwabere. Mwamu Yemera. Shiazia. Anayezungumza ni Mheshimiwa Ututu. I speak here and say, if you go against me, you are selling our children. But so to their mini Jerubakula, Bos Warlam town, Muranga, Shukurisanga Mirimi, Sitrahunandi Tamata, Fumeta Hutu Shukumisho Kamapa, Nayanga Hukarbish Bakuli, Nakin Han Hutse, Fumakunandi Mari Mutown. When I'll be the senator of Kakamega, Manana Nyasaya Nava Kulomba governor, Nenya Hube, then an empowerment program, so that Mundu Mutsoto, Nali and Murimbi, Ye Eka Indala, Abuna Kukurita Post Tower, Humuhonye Nusi Eka, Yumakamutu Flat, the Avant Humenyamu, Alerta Flat, the Aneto, Tibeta Titi Ranyoni Rand, Nukutse, Nukukolektanga Rights. I'm a fighter, man. I'm only fighter, year end. Upon a skuma, what to skuma, and after what when you have a new mashamba, you want to work a flat, you want to go to Chukua rent, necessity to Chukua rent. I want rent to be collected by the county government and the owners. Woman, never collector, year end. There is a difference. Wewe mwalimu uko hapa sikia ufundisha watu leo jioni. There's a difference between rent and rates. Wewe kijana mwenye alikuwa anakuwa kampeni yangu natoka hapo wewe pita huko kwako. I want mchenuke. You tell our people there's a difference between rent and rates. We want the county government of Malala to collect rates. And rent to be collected by the owners of this land. You must protect the poor. You cannot go to England and buy land. You can't. But you can go to England, then you lease land, build a flat, and the government of England will collect rents. And the rent you paid, the house you built will then pay your rent. Nobody will shortchange you when I am there. Mure. Nzimba letama. Nale shira malale ikasi. Yabandu vila nila huyu kubora. Nanjumu kari gavana. Sinjiri tisendi. Mituka chivimona chivete huinze. Nimewacha hiyo kwa sababu sitaki kuwaibisha Mudavadi wetu. Mudavadi aliwachia Ruto. Mudavadi akaachia Deputy President Kashagwa kwa sababu tunajenga Kenya. Mudavadi akasema tukifika Kakamega, tafadhali ANC tuachie kiti ya governor. Mudavadi akaleta Kileo. Nikasema kama Mudavadi atakaa na Ruto na wale wote tuwe katika serikali kwa sababu Kileo ni governor, Kileo chukua, lakini Kileo ufanyie watu wetu kazi. Ahonya! Ahonya! Agonya ham. Batazo. Wenyini ibula ni wenya mukali wa kolari. Yeah. Klamu wa zemalala, shari mutoto, ta. Luwa mkali hibu na klamu wa zemalala, wibu ulimuena wabalanga gavana, na inya mutoto neye, hibu ni kana kabalanga anga, a, ho, nya. Jojo. Wewe, utacheke leo mtu, kwa sababu yeye siyo tajiri. Afadhali yeye, siyo tajiri, but he can afford. Isuweta manjida. Na muoka, amuoka, wako juwa khonya. Unu mkari, aremami khonya, kule alisi familie. Luare mimi khonya kiaka luare marinya, patukamo police station, achimilua kwa sababu majinjiru kutinga.
nusaka uyu nurama mekonyo yo numukholo rini kuresha kuchiana akonya akabai kura akonya haja iba kitu ya mtu akenya siyo tajiri kama wako na mawazo mazuri mpikie kura nimeka wae kuja hapa wae kuja hapa waje mambo ya siya I'm a unifier. I'm unifying the Luo nation. Malala, tunaweka watu wetu pamoja. Huyu rafiki yangu Luweka, yeye sio mtoto. Yeye sio mwisuha. Yeye sio mwidaho. In fact, Luweka alikuja hapa kwetu only in 2003. Sasa, nataka watu wakakamega mahala mlipo wote mjue kwamba mtu mwenye amezaliwa Kakamega ni mtu wa Kakamega, na mtu mwenye amenunua mali Kakamega, amejenga Kakamega, Kakamega ni nyumbani kwao. Sheria ya Kenya inasema if you have stayed in a place for more than 10 years you are free to seek for any elective seat. Sasa Luweka, ye, shiarimu nyolo, shiarimu nanditawe, uyunu mwana mluya, hurli vihika, wame nyana khutze, wai ibulabana, khali Luweka umanyirash. Mushira wanya lakubani ya rele raku, khana kulola yako, kumbe, haya. Kwa hivyo, staki mtu wa mnyime Luweka, yukura kwa sababu yeye ni Maragoli. Kama anatosha, pigia yeye, kura. Na kura yenye wewe honya kuja hapa, tunataka tupigiwe kura ya nyumbani, is divisive, ni kura ambaye haitutasia, haitatusaidia. Kama unataka kufukuza Luweka, kwa sababu ni umuluku huli, nipanyano maaminye huku mwa wa meru lukubati. Halimata mame ya? Lakini mwuma njirikuma liya nyanza liya na nyanza kwarekole mmae ureni litu mwishisaka nishemu kena ka habiri raya anaka nasea kwarekole nendo mame shemu mmae may shemu go and rest in eternal peace nimesate kima urekele kote mjendo name nyumukote kuhenda kota nikitaba nichi kiribu wana wakaya wajiluma hama nyamiri ni wenye msate unyala kuhambiza nchina butu kuluhume luhume wanawe msate jimu harajiri msate wajiluma kusieta wakaya mbamo wabula kuma kwa sada hana kwa kubisha kwa hivyo mtengon bakuwasi manji ni mumbe ya kinatenga hito musata uwao akula kumi makikifuwe mkene tuta hachi kapesa akula kutawa. Thank you very much. So Luweka, look for boats wakati utashinda kura ukiajiri vijana pana enda kutoa viga toa hapa. Thank you. Maskachini, you have time to speak. Finally, Nikura MP wa Lurambi. Lurambi, Lueru. Vandu wa Sinjiramu, ne vandu, babaka. Ameza aiza mundu, mwisu kwa, manyamanyalakea, inomba mtoto, manyataitas, khama. Kura ya mwaka huu, kutibizu kwa, kwa singita kumundo taa bando wa singira ni Titus Khamala mchote Professor Khainga mchote Khainga na kura mchote ubiri Titus Khamala na kura mchote ubiri
Sasa nimekuja hapa leo sio kumuamulia, bali kumfungua macho Titus Kamala. Rafiki yake William Samoei Ruto alikuwa kwa boma ya Titus Kamala, akapatia Kamala pesa ya kumfanyia karamu kule shughuli, kumwalia kumchele, kumwalia kuongoho. Ruto leo wakonya Titus Kamala. Siku hiyo Ruto akampatia milioni 3 ya kujenga lile gorofa ambalo liko pale Mwangasa Secondary School. Ruto akaenda kwa mama yake na mimi kwenda kula. Saa ya ndege ilikuwa inayomba yomba, akaenda bila kula. Nikaona Ruto akaingiza hapa mkono ikakuwa namna hivi, akaweka kwa mkono ya pipi ya Titus Kamala. Alipokuwa anaondoka, Titus akamwambia, hapa Lurambi hatuna TTI. Ruto akamwambia, shika network, nataka kuja kuanza kuchenga TTI. Titus Kamala amewacha Ruto, amempotezea nafasi ya kuchengewa TTI. TTI na hiyo college yuko ite Ruanuru ikasi imehono ufundi wistima, ufundi wa mate, ufundi uhumbaha, ufundi wa kapenda. Mburangani kubatozi. Kwa hivyo nataka tusitue Titus. Titus, kwa sababu umetuonyesha Maringo, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sio mdogo kama sisi, nataka ukule break kwanza. Dr. Kahinga aje, Ruto akiwa president, tujengewe hapa. Professor Kahinga, mimi tulizaliwa mwaka moja, tukaanza shule mwaka moja, kwa sababu mama ya Kahinga ni senje, ni mkana mwitako kurula kumairo. Professor Kahinga, tangu tusome na yeye tukatahiri. Kahinga sio mtu wa kuzungumza, alikuwa mtu mwerefu namba moja. Sasa msingoje Kahinga aongee. Kahinga ako na akili mzuri, atainua hawa watoto wenu. Mpigie Kahinga kura, nataka Kahinga awe MP of Lurambi. Gideon Hamp. Kuja. Huyo ni kijana ndugu yangu Hurlap Chotang. Gideon, kuanzia leo nataka ni kuone kila siku kwa campaign team ya Professor Kahinga. We want Professor Kahinga to be MP. Khasiala mbole rende ngowe mkano weruyo shumwama nyango hee. Khasiala na nyanga mashiera manye ibinu mnyumamu kubaye kura bandu basambali isui juku liyo kubaye kura babetayo shivwe mnyumamu retama veka mnyumamu kubaye kura kubaye kura urera haji namblisha ure na nyanga uchende na nabakaye wosu hanu mukhabiri Professor Kahinga ikura shumule wakobero shumule wakobero shinde mungonya mwono lini mwonya kumatara ukozi. Titus Kamala ni mheshimiwa mzuri, lakini sio mheshimiwa maendeleo. Ni mheshimiwa ambaye amezoea pesa ya bure. Ndio unaona pesa ya wazungu ya kufanya maendeleo ya kanisa. Titus wapo kula mapesa kainako wa mkali wao wa kabiri wao mpaka isukuru ya mirembe boss isukuru ile rangwa irina rangwa irina rangwa yera ya andidi iriyo umanya msata yarula itaka ya na ngongolu sen desene ali yimba dundu yimba ya bora riko the wrong reverend. Apana right reverend dawe, the wrong reverend. Yo domo khulu domo khulu bishop ga beza go na ba khaliba bere. Aya, sasa tuanze kuzungumza. Viongozi, kiongozi ya kwanza ni Dr. Connie.
naitwa Dr. Consolata Lusweti. Natafuta hii kiti ya women rep kwa tikiti cha ANC. Ninaishi hapa Lurambi. Nimekuwa nikifunza hapa Masinde Mliro, niliresign. Nimeona nikuje nisaidie watu wa Kakamega ili tuinue maisha ya watu wa chini ya Kakamega, vijana, wamama, walemavu na watu wote ambao wanadhulumiwa. Mimi naomba hii kiti, lakini kabla nianze ni vizuri nitume salamu. Nikitoka Lugari ambapo kuna boma yangu ingine ya kuzaa ya kuolewa, nilitumwa na salamu Mlembe. Nikipita Sigoi, kwa sababu Likuyani iko upande huu na Sigoi kwa barabara upande hii, nilikutana na Dr. William Samuel Ruto, akasema niwasalimie Mlembe. Na mtampatia kura? Wacha niombe kura yangu. Mimi naomba kura, na kitu ya kwanza ambao nitawafanyia ni kwamba kwa hii kiti ya Mama County kuna pesa ya kusaidia wamama wafanye biashara, wale familia yao, wasomeshe watoto wao. Na hiyo kitu sijaona ikifanyika kule kwingine. Hapa Busosa inafanyika. Ndio maana naomba hii kiti, kwa sababu naona kuna unyanyasaji. Mnipee hii kiti, niwaletee pesa mfanye biashara, pia nyinyi mjae kwa skati, si ndio? Na pia nyinyi msomeshe watoto wenu, si ndio? Kitu ya pili nataka niombe. Kuna wasichana watu wengi sana wamewacha shule katikati kwa sababu ya mimba. Hawa wasichana ni watoto wadogo, si ndio? Ni kwa zingine ni kudanganywa. Si makosa yao, tunawadanganywa kwa njia. Saa nyingine ni umaskini, anapata shilingi 50 anachanganyikiwa. Hawa wasichana wanafaa warudi shule, wasome, wawe na maisha mazuri. Lakini wameshindwa kupata mama kama mimi ambaye naweza warudisha shule. Naomba hii kiti nirudisha wasichana shuleni, warudi wasome. Na wakati wanarudi kusoma, nyanya yao ambao wamesimama hapa, wenye watabaki na hao watoto kwa boma, nitawaweka kwa pesa kila mwezi wanunulia watoto maziwa. Kwa sababu wenyewe wameacha kunyonyesha, si ndio? Kiti ya tatu ambayo utafanya, kuna vijana wetu wako hapa, wako na nguvu. Na unajua kijana mwanaume nguvu yake iko kwa mfuko, si ndio? Ni mwanaume tunasema ako handsome, si ndio? Handsome inamaanisha mkono iko mnono, si ndio? Na mwanaume anahitaji pesa ale jamii yake, si ndio? Hawa vijana wetu hata mkiona hapa wanalewa, si kupenda kwao, inakuwa ni wana mawazo mengi. Ukitaka msichana hana nyumba, mali anapeleka msichana. Hana kazi ambayo atalisha familia yake, anaenda kulewa. Nataka niwatoe kwa hiyo shida ya vijana wetu kudharauliwa. Nitawapeleka kwa hii county polytechnic, ni make sure mmesoma, mmepata skills, na sitawaachia hapo. Nitawapea pesa, muende muanze biashara, mlee jamii yenu. Na ya mwisho, mimi naitwa Mama Mitaa. Najua niko mweusi, lakini mimi ndio taa ya Kakamega. Mkinipea hii kiti, ile manyumba naona hata hapa haina stima, nitawaletea sola ya bure. Na hii sola itatusaidia watoto wetu wasome vizuri, wapite mtihani. Wamama wetu waache kutumia taa ya koroboi iko na moshi, inaharibu macho, inaharibu kifua. Waone nyumba vizuri, si ndio? Na wakati wanaona nyumba vizuri, wanafanya biashara yao vizuri, watakuwa wamefurahi, si ndio? Na unajua wazee wetu wanapenda kuja usiku nyumbani. Sasa wakifika usiku, unawasha taa, unaona mwanaume wako anaingia, si ndio? Unamwambia mzee karibu nyumbani, unasikia? Na unaambia mzee iko vitu tatu iko tayari, si ndio? Kiti ya kwanza maji moto kwa bafu. Kiti ya pili chakula kwa meza. Kiti ya tatu ni mimi mwenyewe. Huyu anaitwa Dr. Koni Luswe. Mama, hizo vitu tatu naongelea, hiyo ya kwanza ya maji moto,
unaweza weka hata maji baridi, lakini hiyo ya tatu usikose kutupatia. Haya basi. Sasa tukaribishe Mheshimiwa Hadija Nganyi. Na kabla Mheshimiwa aongee, mimi ningependa kusema nyinyi watoto kwamba deputy governor wangu, deputy governor ni msichana mtoto anaitwa Dr. Beatrice Nyangala, mwana mtoto. Sasa mimi nimewapatia serikali, mjue kwamba watoto wako katikati ya serikali. Asante sana governor. Abana wefa watoto mrembe. Nese mama Hadija Nganyi, mama makulumangu, omuhana huivo, esavanga ikura yao ya Women Rep Kakamega County. Vana vefumula honya ikura ya Women Rep Kakamega County. Ewa kore reikasi murio mno sana. Esieva savanga ikura ya Women Rep kwa sababu ndenyero kuwa kore reikasi. Esenda somera amasomo kama endeleo mujami. Nenyola nafasi ino ndila kikishamba mapesa ka serikali ya nanga mwosi ya Women Rep kalabore renywe vaze, fikundu fya vaze, vamama, vijana, avarema, vamama varehwa, single mothers, young mothers, munyorama pesa kano vana vefu, muhore miradi, chila vare irama pesa mufu. Kwendo sinu kwenyere, esendo lande shivera, Women Rep umaruma wakilishe mbunge, badala kuwa esia mapesa wafanyi biashara, yetanga na venjoya nenda manjinya, bado mwesi mlela ni karanduha. Wafanyi biashara mwenyera manjinya nomba mapesa. Esia Hadija Nganyi mpesa nafasi, ama pesa karimosi ya serikali ya Women Rep. Abadia venyo kuhula biashara, ndilabare rama pesa, muhure biashara bila tzilon. Sawa sawa, abana mefuwa some. Aba kofu vemi ya kastinu kutembele nenda abando valuare. Banyorenje ama pendiri banyorenje fia kuna mdukumwezi wala kona inzala tawe. Endosi lukwenyele wana wefu. Esavanga ikura ya William Ruto ya raisu mula muhonya. Esaviranga bondo haluare ikura ya senator mula muhonya. Esaviranga Cleophas Malala ikura ya governor mula muhonya. Nesia mama mwepesi, mama wa mwendeleo, mama makulumangu, Hadija Nganyi, esavanga ikura ya Women Rep mulahonya. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, hiyo kura ya Women Rep utachukua unaweka Hadija. Ati mimi utachukua unaweka Hadija. Mrembo sana wanawefu. Sasa tumemaliza, tunataka tumalizie tusikie honya na Lovega alafu tuende nyumbani. Mtoto hiyo hiyo. Abantu wa mtoto wenu kwa mwendo. Ekura ya tarehe za mwezi huu na nishukua mwaka. Ekura ya prosta ni ndabo wale kwa ziwina. Ekura ya gama ni ndabo wale kwa ziwina. Ekura ya sana ni ndabo wale kwa ziwina. Ekura ya Women Rep ndabo wale kwa ziwina. Ekura ya MP ndabo wale kwa ziwina. Ekura ya MCA ndabo wale alani mawole kwa ziwina. Shumwele ya hana kitendo mima hano. Akana hana shumwele kwa ekura. Baishimio na kauli awandu wa msoto ya ukwe kwa ya hana kare ndabo baamuambu Cleophas Malala na yewe nye lahulinda ekaundi ya Kakameka nombe na kawabiai abandu wa msoto ya mkwe baamuambu pone haluwele na yewe nye lahulinda ekaundi ya Kakameka nombe na uvei abandu wa msoto ya mkwe baamuambu Hadija Nganyi na yewe nye lahulinda ekaundi ya Kakameka nombe na uvei Malaysia William Ruto kura embala abandu mwulehana shumwe ya wala ni mwikombaba na menjiwa andukwe mkaundi ya Kakamega hona mwule wazia baraza alalinda abandu ya baranyo ya andika nombala andika abandu nwe wazia kilofo azumalala.
na wana na nishima na nyona kamo amanji na kuhuwe na nito kutisa kuhi kalandenyo nda chanda hambi kupe kura ya vya Kenya kwa kwanza maakuli nda mchazo wemu kwe wala nda mchazo wemu kwe wala nda mchazo wemu kwe uyu ahonya uyu ahonya mheshimiwa Khalwale uyu ahonya wakati mimi nilimaliza shule kazi yangu ya kwanza kuandikwa ni huyu mwanaume aliniandika mimi kazi so nikimwona hapa nashukuru sana mheshimiwa ahonya nakutakia mema tafuta kura ya MCA ukipata ndashukuru na kwa bahati mbaya ukikosa hauwezi kosa kazi kwa county government yangu Kakamega wewe ni rafiki yangu asante sana sasa nataka kukaribisha mheshimiwa Lovega saa 6 haya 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 Kenya kwanza wewe Kenya kwanza wewe Lovega haya saa 6 saa 6 Sasa mimi ndio kuona mbo awajaribu fu including the incoming governor bwana Cleophas Malala honorable the incoming senator long serving politician Dr. Boni Khalwale na mama Lusweti mama Hadija na bandu bose bakagetele makuche ndio kubakaribishano hango Feel free mwingire obwiru buno mundu kasi Yesu bui abere inze mundara mukata ho ndu mundalo mbi bwiru buno ta kari kariyo simunduti anu subui ninga zo bwiru buno kate fundi wewe ko behare mbino sasa mukaribie mnakaribishwa mundara batisha tawe tupike siasa mzuri bwana governor karibu sana kwa hii ward yetu ya Buzoto East Hii wodi ni mzuri. Kura zote ni kwa Bwana Senator karibu sana kwa hii wodi yetu ya Buzoto hizi. Kura zote zilizowina. Hai, sasa ndio nakubona za shindu shilala. Esenweka kwa verani ti shindu shitibiri. Mu Buzoto hizi muno. Maati kile tele ndio nakubanga kuri chembe. Na tiulayo matikwa asi. Kandi kumuwa kukandu kutandi kamusharuti kandi titeo tikuwa hasi Kwa bolole nukuhira ilupao Sasa kunyo wala mapesi Mawamu wala wendati ingombe hindi shinga nomurimi chikia wabu kula mapesa kumundu shikarika ryo Mani kuti nambacha kwa inya kuti kukula ingombe hindi tibiri Kuhite kureplace Mani kuti jamuera kukula nambacha Nukuchata namba chako nayo nijamwara heza na kuchomenya kutingombe tibiri. Dokutia kujitanga khani bakuchomenya kutingombe tika kutiye tibiri. Kula inyama pesa kwe. Kuinyama pesa ande kule tingombe tino tibiri. Kukule ingombe mbia khailanga nga Dixoni. Dixoni. Basi iodi no kuende sana ni iodi ambayo peke yake kwa Kakamega County. Hatuna sokoni. Hii ndio wodi peke yake hatuna sokoni. Isokoni ya FM kama yakwa. Shikarikario. Isokoni ya Biscotti yakwa. Shikarikario. Sasa tunangoja nini? Nuyo ndio sokoni mkawa yale hiyo. Kata hicho public hicho ya public hicho iuma mushikarikario. Washere wakusia mzingu zingu za venya kuja kuikonya patia shipera bakolari. Handi bakaloka kuzingu tasha. Ije public toilet hakuna. Nuje kushikoti e public toilet hakuna. Hata hiyo kitu bwana chief amekuwa kilia hiyo kitu sana. Na ameniambia mimi kama Lubega nikiingia nisimame wima nirekebishe hii maneno nitengeneze soko zetu. Sikarikario. Basi mwende kwa kubirikura. Basi ndesa yanga tarone mabarebe
Nani baba reba shinga Samuel ya reba Jesse. Bana baba ba nubosi. Numba mubire. Ni babosi lakini khani khatonga reo. Khatira kulinda bana ichaba kali secondary school. Bakalanga anga o Dixon Lubeka eh. Na Samuel ya toko baba warati ukalere eh. Roba karera ni kwa ito kwa Daudi kuwakoa wodi yetu ya Buzoto East. Shikarika reo. Nani atapigia Lubeka kura. Asante sana bwana incoming governor. Asante huyu Lovega. Yeye akiwa baza kule Chavakali High School. Mimi nilikuwa mwalimu wa bodi. Yeye ndio alikuwa ananilipa mshahara huyu Lovega. Sasa hapa Butoto East ni mali pa baraka. Ahonya ndio alinipatia kazi yangu ya kwanza na huyu akanipatia kazi yangu ya pili. Ni baraka sana. Mumeona mimi ni kiongozi kutoka chini, si ndio? Asanteni sana. All the best Mheshimiwa Lovega. Haya, na mwisho. Mwisho kabisa nifunge mkutano, mwanahabari wetu Mheshimiwa Honya pia tusalimie. Halo halo. Halo halo. Niko nyumbani, niko hapo karibisha wageni ambao ni marafiki wangu na tuwaambie na Ngungwa Cyrus Wina. Cyrus ya Honya is the people's MCA Butoto East kwa neema ya Mungu bola. Amen. Nawakaribisha na marafiki zangu sana. Gava na karibu. Na tuko nyumbani kwa sababu ya masomo ya watoto wetu, kwa sababu ya mchangamoto za walemavu wetu, kwa sababu ya vijana wetu boda boda, kwa sababu ya kazi ambazo tunataka kufanya wenyewe. Sisi watu wa Butoto East tumeamua ni Cyrus Wina. Asante mno, karibu. Haya basi, mutapigia kura hao viongozi wetu. Mimi nimesema hii mambo ya MCA hapa chini mimi sitaingilia. Yule ambaye mutapigia ndio mimi nitafanya naye kazi. Nyinyi ndio mnajua nani mzuri, nani mchoyo, nani sindio? Sasa hiyo mimi nawaachia. Basi tumemaliza mkutano wetu vizuri kabisa. Tungependa mama Masi yako atainua mkono kwa sababu ya wakati, sindio? Tuko na mama Masi Luseno akuje tuainue mkono. Yeye alikuwa anatafuta kiti cha woman rep, lakini tutapatie kazi nyingine afanye. Ameenda chini kidogo. Si bado yeye kimsichana kidogo. Sasa wewe kijana unaanza kumeza meza mate nini wewe? Eh? Yeye mwacho mimi nitapanga hiyo kazi. Sasa tumemaliza. Tumemaliza mkutano na unajua kwa desturi